kujiuzulu kwa rais wa sri lanka kumekubaliwa baada ya spika wa bunge nchini humo kukiri kupokea barua rasmi ikimjulisha kwamba raja paska amejiuzulu barua imekuja ikiwa ni baada ya kiongozi huyo kutoroka nchini mapema wiki hii na taarifa zinaeleza kwamba yupo nchini singapore tamko hilo rasmi linamfanya gotabaya raja paska ambaye wakati mmoja alijulikana kama the terminato kwa kukandamiza kikatili waasi wa kitamil mkuu wa kita mili, mkua, kwanza wa nchi ya sri lanka kujiuzulu tangu achukue uraisi mkuu 1978 alituma barua pepe ya kujiuzuru kwa spika kutoka singapore baada ya kusafiri kwa ndege hadi jimbo la mji kutoka maldvesi ambapo alitoroka baada ya waandamanaji yake mwa imepokea kujiuzuru kwa rais gotabaya raja paska kulingana na kifungu cha 668 1b cha katiba ya jamhuri ya kidemokrasia ya kisosialisti ya sri kwa hivyo rais amejiuzuru kiharari kutoka kwa uraisi kuanzia julai 14 222 kufuatia hayo spika wa bunge mahinda ya abiawalda amesema bunge litaitishwa siku ya jumamosi na kwamba mchakato wa uchaguzi utakamilishwa ndani ya siku sabahasa ninawaomba watu wa heshima na upendo wa sri lanka kuezesha mazingira ya amani na kufaa kwa wabunge wote kushiriki katika mchakato wa bunge kwa dhamiri na uhuru kwa hiyo ndani ya mazingira ya amani kama haya natarajia kuhitimisha mchakato kwa msaada na ushiriki wa pande zote zinazohusika ndani ya muda mfupi wa siku saba kuondoka kwa paska kulikuja baada ya miezi kadhaa ya maandamano juu ya kile wakosoaji walisema na usimamizi mbovu wa uchumi wa kisiwa hicho na kusababisha shida kubwa kwa watu wake milioni ishiri na mbili katika uwanja wa bahari ambao wametumika kama makao makuu ya vuguvugu la maandamano lililomwondoa madarakani umati mdogo wa watu ulikusanya nguvu iliyosalia kusheherekea kujuzulu kwake ni mamia tu ya watu waliokuwepo kuadhimisha hatua wa hiyo muhimu huku maveterani wengi wa vuguvugu vugu la maandamano wakiwa wamechoka baada ya kustahimili mashambulizi ya mabomu ya machozi na makabiliano makali na vikosi vya usalama katika siku zilizopita raja paska mkewe na walinzi wao wawili waliwasili singapore kutoka maldivesi kwa ndege ya shirika la ndege la saudia akiwa rais raja paska alifurahia kinga ya kuto kukamatwa na inafahamika kuwa alitaka kwenda nje ya nchi kabla ya kuondoka madarakani ili kuepusha uwezekano wa kuzuiliwa rais wa zamani wa maldivian mohamed nashid anaaminika kuwa na jukumu la nyuma ya pazia katika kumtoa nje ya nchi na alisema raja paska alihofia kuuawa ikiwa angesalia wizara ya mambo ya nje ya singapore ilithibitisha kuwa raja paska ameruhusiwa kuingia katika jimbo la jiji kwa ziara ya kibinafsi na kuongeza hajaomba hifadhi wala hajapewa hifadhi yoyote anatarajiwa kusaliwa singapore kwa muda kulingana na vyanzo vya usalama vya sri lanka kabla ya uwezekano wa kuhamia umoja wa falme za kiarabu kwa vile sri lanka inahistoria kujivunia kuwa moja ya kidemokrasia kongwe zaidi katika asia kusini itakuwa wakati wa kihistoria na muhimu kwa historia ya sri lanka na siasa za ulimwengu kutekeleza mchakato uliotajwa ndani ya mfumo kamili wa kidemokrasia na uwazi mgogoro wa kiuchumi unaoendelea ulisababisha sri lanka kushindwa kulipa deni lake la nje dola bilioni51 mwezi aprili na iko kwenye mazungumzo na imf kwa uwezekano wa kupata uokoaji lakini mazungumzo hayo yametupiliwa mbali na msukosuko wa kisiasa na msemaji wa imf alisema mfuko huo unatumai machafuko hayo yanaweza kutatuliwa hivi karibuni ili mazungumzo yaweze kuanza tena kisiwa hicho kimekaribia kumaliza usambazaji wake wa petroli ambao tayari ni adimu huku serikali ikiamuru kufungwa kwa ofisi na shule zisizo muhimu ili kupunguza safari na kuokoa mafuta huko kolombo waandamanaji siku ya alhamisi waliondoka katika majengo kadhaa ya nembo waliokuwa wameamiliki siku za hivi karibuni baada ya wikremisige kuagiza vikosi vya usalama kurejesha utulivu na kutangaza hali ya hatari mamia kwa maelfu ya watu walikuwa wametembelea boma la waziri mkuu tangu lilipofunguliwa kwa umma baada ya kutoroka na walinzi wake kurudi nyuma kufikia alhamis ya laasili milango ilikuwa imefungwa huku walinzi wenye silaha wakiwa wamewekwa ndani na nje waandamanaji pia waliondoka kwenye studio za kituo kikuu cha televisheni cha serikali baada ya kuingia siku ya jumatano hospitali kuu ya korombo ilisema takribani watu 85 walilazwa wakiwa na majeraha siku ya jumatano huku mwanaume mmoja akikosa hewa hadi kufa baada ya kupigwa mabomu ya machozi katika ofisi ya waziri mkuu asia gamba mwanzo tv